Lakini hichi hatufundishwi kwenye mafundisho yetu ya dini. Mheshimiwa, Adamu hakupoteza bustani ya Eden wala mbingu. Je, Adamu alipoteza nini? Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kujua ni kwamba Eden ni nini? Eden ni mahali pa furaha ambapo uwepo wa Mungu ulikuwepo. Kuna archaeologist ambao walienda kutafuta Eden iko sehemu gani au inapatikana wapi, na kupitia zile njia ya mito ambayo ilitajwa kwenye bustani ya Edeni, wanasema ilikuwa Tigris. Huko Tigris ni kama northern part of Africa, Iraq, ama unaweza kusema Kuwait. Sasa hawajaiona kwa sababu Eden sio sehemu ya kuonekana, ni mazingira ambayo mwanadamu aliwekewa ili aweze kuishi kwenye ule ufalme ambao Mungu yupo naye. Na Eden sio sehemu ambayo unaweza ukaenda ukaiangalia ukaiona. Eden ni mazingira fulani ambayo yaliwekwa kwa njia ya uwepo wa Mungu kudwell na mwanadamu. Yaani mwanadamu na Mungu wakae sehemu moja kwenye mazingira hayo. Kwa hivyo kwa kusema hivyo, kitu cha kwanza kabisa ambacho Adamu alipewa, Adamu hakupewa nyumba, hakupewa mwanamke kama kitu cha kwanza. Adamu hakupewa kazi kama kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza ambacho Adamu alipewa ni uwepo wa Mungu ndani yake au kwenye mazingira yake. Kwa hivyo Eden ni mazingira au ni funguo ambayo inaturudishia sisi ule ufalme wa Mungu. Mfalme hawezi kukaa sehemu ambapo ufalme wake haupo. Kwa hiyo lazima mfalme siku zote akiwepo sehemu na ufalme wake upo hapo hapo. Kwa hivyo Adamu alichokipoteza ni ufalme ama uwepo wa Mungu ndani yake. Ndio maana kipindi Bwana yetu Yesu Kristo mfalme wa wafalme alivyokuja, alisema kupitia Mathayo sura ya 4 mstari wa 17, tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umefika. Kwa namna nyingine ni maana hii, badilisheni namna mnavyofikiri kwa sababu uwepo wa Mungu umefika. Kupitia Roho Mtakatifu uwepo huo tunao mimi na wewe unao. Lakini hichi hatufundishwi kwenye mafundisho yetu ya dini. Ni mawazo tu.